lakini mafia kama uchumi wa blue basi huko pale. Ina ekari za mraba 967, lakini kati ya hizo 407 ndio nchi kavu, 565 maji. Kwa hiyo ukizungumzia uchumi wa blue pale umefika sasa. Lakini kingine, kwa mfano, mafia inategemea zaidi masuala ya uvuvi. 70% ya samaki wanaouzwa Feri wanatoka mafia. Sasa pamoja na mambo mengine ya utalii na kadhalika na kadhalika, haya tutapata muda kuja kueleza, tutashirikiana sana. Lakini mimi nilipofika pale kulikuwa tunataka kufanya nini? Cha kwanza ni kuongeza mapato. Kama ambavyo juzi nimemwelezea Mheshimiwa Waziri wa Tawala kwa serikali ya ndani, kuna kiwango kikubwa sana kimeanza kuongezeka. Lakini kingine ni kudhibiti matumizi na upotevu wa fedha. Lakini la tatu, kuondoa vikwazo ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti ameongea na Mheshimiwa kiasi katibu pale wa chama, mambo kama hali ambayo yanasababisha gharama kupanda bila sababu, hayo tumeamua nayo tuyasimamie ili yaweze kuondoka. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametuletea fedha za kutosha sana kwa ajili ya ujenzi wa shule, vituo vya afya, zahanati. Kwa kweli kule ukienda sasa hivi kazi inachangamka kila upande. Mimi kidogo ni engineer, ni technocrat. Niwashukuru sana, nisiwe na mengi sana ya kusema, lakini nasema mafia tunaenda kuibadia. Asante sana.